Kwa nini mekustua? Mrembo, nimekustua. Wewe una adabu. Najua hiyo sina. Unajua? Utakata kamba. Lakini hizi chukoni zako za papo zinakuwa zimenifurahisha. Ama hiyo ni kana shimu. Lakini paka mzee inapiwanga mnyonyi. Kwa nini chako ni nyima hiyo mnyonyi kweli? Atana kija na wadogo. Unasemaga experience mwaza. Sasa pia mimi tu kweli. Energy Radio.